hivi majuzi kati ya viongozi mbalimbali na mabwenyenye kutoka eneo la Mlima Kenya. Wakati huo huo, Ruto ameendelea kuunga mkono hatua ya viongozi wa kidini kupiga marufuku siasa kanisani. Alizungumza haya alipokuwa katika ibada ya kanisa huko Isiolo. Ndiyo hali iliyoshuhudiwa wakati naibu rais William Ruto alipotua kaunti ya Isiolo, baadhi ya vijana wakimpinga mbunge wa Isiolo Rehema Jaldesa kwa kukosa kuwajibika ipasavyo, wakitishia kusambaratisha mkutano huo, hali iliyosababisha naibu rais kutuliza kijoto. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo katika ziara yake ya kutafuta unguaji mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, naibu rais William Ruto ameridhia kauli ya viongozi wa kidini la kutoruhusu siasa kuendelezwa kanisani, Ruto akiwalenga wapinzani wake wafuasi wa kinara wa ODM Raila Odinga. Nataka niombe askofu kwamba tunakubali kabisa kanisa madhabahu yasibadilishwe yakawa ni uwanja wa kisiasa. Lakini naomba wale wote ambao kawaida yao hawakuji kanisani, lakini hivi majuzi wameanza kuja kanisani, na waomba msiwafukuze. Ruto ambaye amekuwa akishutumiwa kwa kuendeleza siasa zake kanisani na kuwadanganya waumini kwa kudai kwamba mfumo wa bottom up umeangaziwa kwenye Biblia, anadai kwamba kuna wanasiasa wadanganyifu. Hata watu wengine wanahubiri neno la Mungu kwa ukorofi na kwa wivu. Lakini Petro anasema bora neno la Mungu inahubiriwa, wacha tu iendelee namna hiyo. Mbunge wa Isiolo Rehema Jaldesa, ambaye awali alizuiliwa na baadhi ya vijana, amewatetea wakazi wa eneo hilo kuhusiana na tatizo la ardhi, akidai kwamba bumbumoa imekuwa ikiendelea. Kwa sababu nimesikia His Excellency the President and his handshake partners ndio watakuja kututembelea. Nataka nichukue nafasi hii niombe, kwa sababu sitakuwa na fursa hii tena. Hapa sisi tuko na shida ya ardhi.